Kwa majina naitwa Sabina Nzuve. Natoka hii Ngaamba location, nalima vitu tofauti tofauti. Ninalima maembe, nalima papai. Niko na kitchen garden. Niko na cassava na pia ninafunga kuku. Hii ukulima ninalima niko na nalima katika ekari mbili. Nilianza tu kulima lima kama 2015. Nilipenda kulima hii ukulima kwa sababu ya nilipofunzwa hii ukulima ya organic nilionelea ni mzuri sana sababu natumia zile dawa zile available material niko nazo hapa sababu tulikuwa tunatumia ile ingine madawa ya ya chemicals ambao ilikuwa inatuletea madhara sana katika mili yetu lakini nilipoanza hii ya organic nafikiri imefunguza sana makali juu tunanyunyuzia hii dawa na hii dawa ni rahisi hata sio ya pesa mingi kama hiyo ya chemicals kwa hivyo inatusaidia sana kupunguza makali ndani ya mili yetu hii masomo nilipokea hapa Ngaamba nilifunzwa na shirika inaitwa Pelam Kenya hapa Ngaamba ile manufaa nimeona katika hii ukulima ni ile tuseme ta sasa nikinyunyuzia hiyo dawa nikitengeneza hiyo dawa ninyunyuzie leo kesho ninakula hiyo ninatoa hiyo chakula kwa shamba na ninakula na haina madhara yoyote kwa mili yetu napatanga faida sana kwa sababu nikiuza ninapata pesa ya mambo yangu ya nyumbani na pia napata pia faida ya pesa zingine na ziweka tu na safe kwa hivyo hata kuku saa zingine tunapata kuku tunakula pia tunaongeza diet alafu zingine ninauza ninapata pesa tu ya kutoa school fees na kujiendeleza kimaisha ningependa sana iendelee juu watu wengi wakiipata hii masomo katika area hii itakuwa mzuri sana kwa sababu itapunguza vile nilikuwa nimesema ama mbeleni itapunguza maneno ya magonjwa na itatuletea manufaa sana kwa mili yetu kwa hivyo ni mzuri pela wakipata nafasi ama wakipata fedha wakuje pia wafundishe watu wengine ile changamoto sana napitia ni magonjwa tu ya tuseme midudu ni mingi sana kwa mashamba yetu tungetaka tu kusaidiwa mimi naona hii masomo ndio muhimu sana juu hata tukiletewa kitu hiyo kitu itakaa hapo la kama una ujuzi wa kutumia hiyo kitu itakuwa shida kwako lakini sasa masomo capacity building tukipatiwa hapa nafikiri the entire Ngaamba itakuwa imeendelea sana